Ma'am, how do people send parcel ama cargo from Saudi to Kenya through ship ama meli? Advice. Okay, tuko na kampuni zenye zinasafirisha mizigo. Kuna wenye wanakuja na meli, kuna wenye wanatuma kwa ndege. So it depends na company. Sio wewe utaenda kutuma. Ni unatumia kampuni inakutumia. Sio wewe unatuma, kuna kampuni za cargo. So kuna wenye inaenda na meli, kuna wenye wanatuma kwa ndege. So ina depend vile watu wanaoperate. Ni kama tu hizi booking offices. So the moment tu unapata company, so long as iko legit, na kuna watu wengine wanasema wao ni legit, unapeana mizigo yako na inapotea. So ni company. It is upon the company, sio wewe. Wewe bora ukuwe connected na ile company yenye iko legit. But mtu asijiulize ni company gani iko legit. Juu sijui. Kuna marafiki zangu wametuma mizigo na ikafika nyumbani. Unless I will only connect you, uwaulize walifikisha aje. So ita depend umepatiana kampani gani ikutumia mzigo. Nona. So ina depend na kampani. Wewe sio wewe utaenda kuweka kwa meli ama nini, unatafuta kampani, kuna watu wanasafirisha mizigo na watakufikishia nyumbani. So ina depend umeamua kutumia gani. Inaweza kuwa meli ama ndege. Thank you.